Binti mtawala, Chifu alikuwa anajivunia sana ujasiri wako na uwezo ulionao, na alitamani siku moja uje urithi kiti chake, lakini ninachokiona si kile nilichokitarajia. Unaonekana umekata tamaa. Fogo, kitu gani tena unachokihitaji wewe? Umesahau tushapambana kiwango gani kusimamisha hii imani? Tumemwaga jasho, tumemwaga damu kwa sababu ya imani hii. Chifu mwenyewe anaelewa, tumemwaga jasho la damu mpaka aliposimama. Kwa nini unataka turudi kule tulipotoka? Kwa nini unataka tuendelee kupoteza wanaimani kwa sababu ya utawala? Wale kopo kule juu wanapata faida gani? Kwa nini tusiache haya mambo? Komba, hivi umefikiria heshima tutakayopoteza? Nisikilize kwa makini Komba. Yoyote atakayejaribu kupinga mipango yangu nitamzika akiwa hai. Unaelewa vibaya mimi mfalme. Fogo, acha sasa hadithi zifuate. Sisi tumeshakuwa mashujaa muda mrefu sana katika hii himaya. Tushaiongoza sana. Kwa nini tusikae chini tuelekeze hawa vijana namna bora kuiongoza himaya hii? Tuishi maisha mengine tofauti na haya. Wanaimaya wameshachoka, wanataka kuishi kwa amani sasa. Komba, siwezi kurudi nyuma juu ya hili. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kurudisha heshima ya Chifu. Fogo, nimesahau kama nguvu ambayo ulionao sasa hivi sio kama ulikuwa nayo mwanzo. Hivi sasa wewe ni mdhaifu Fogo, huwezi kusimamisha hii imani. Zaidi hapo ni kwenda kumwaga damu yako tu. Jasho ambalo unakwenda kulipoteza litakwenda bure. Malkia, binti mtawala, binti mzuri sana. Nitakuwa pamoja na wewe kukulinda juu ya matatizo yatakayoweza kukukuta. Nitakaa chini kuwaomba mizimu ya Ndago iendelee kukupambania, endelee kuwa hai. Lakini katika mpango huo kusimamisha imani, sitakuwa pamoja naye. Mimi naondoka. Ila jambo hili sitakuwa kidogo kwa Mungu. Kama Komba, Komba, huo ni uoga Komba. Unakiuka kiapo chako. Nisikilize kwa makini Fogo. Yeyote atakayekiuka amri zangu hatakuwa salama. Na kuahidi itakuwa na bega ya kubega mwanzo mpaka mwisho wa safari hii. Na nitahakikisha kwa nguvu zangu kurudisha utawala uliopoteza. Kupambana kwa heshima ya Chifu. Mama.
Sawa vipi? Mama. Wewe nini? Oh. Mama. Manyelo kanibaka. Nyelo? Hivi mama, ulivyonitelekeza ulikuwa na maana gani? Mama yangu, ulifikiri hata kidogo kula yangu itakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje mbeleni mama yangu? Mimi wa kwanza kuteseka katika himaya hii. Nimeteseka sana katika maisha yangu mama yangu. Sina amani, sina furaha. Sijai kumwona baba. Sijai kumwona ndugu yangu yoyote yule katika maisha yangu. Mama, ulikuwa unaniwazia nini mimi mwanao? Au ndio ilikuwa ni furaha yako wewe kunitelekeza mimi? Mama, ina maana huyu ni ndugu yangu eh? Niambie kitu mama. Mimi sielewi mpaka sasa hivi mama. Hivi thamani yangu kuiona katika maisha yako mama yangu. Leo hii naweka wapi sura yangu? Hebu niambie, sababu gani ambayo umenifanyia hivi vyote mama yangu? Nafahamu, naelewa, najua ni machungu kiasi gani umepitia mwanangu, najua kila kitu, lakini ningependa ufahamu kwamba mimi bado ni mama yako na kila kilichotokea sio kwa mipango yangu. Sijapenda hata kidogo. Naelewe kwamba bado wewe ni mwanangu, vyovyote itakavyokuwa. Kukusamehe kwangu sio tatizo. Tatizo sura yangu nitaweka wapi kwa ndugu yangu? Nimefanya maovu mbele yake. Nitacheka na nani mimi nikiwa naye? Naomba nielewe mwanangu, haikuwa dhamira yangu kukutupa, wala sikupenda, lakini hayo yote yamesababishwa na babako. Na wahitaji watoto wote wawili sasa hivi hapa. Wa kiume tayari nimeshamtelekeza kwenye mto kama ulivyotaka. Tafadhali nakuomba niachie wewe wa kike. Chifu yuko wapi? Yuko ndani. Bula. Una uhakika huyo wa kiume ameangamia? Na uhakika chifu. Ila nakuomba nibakishe binti yangu. Nakuomba tafadhali. Nikigundua kama hajaangamia nitakuangamiza wewe.
Nilipotambua kwamba nimekupata mtoto wa kiume, hakuhitaji kabisa hata kukuona kwenye mboni za macho yake. Naliamini uwawe, lakini mimi ni mama ambaye nimebeba kiumbe miezi 9 na nikazaa kwa uchungu. Sikuweza kukuua mwanangu. Niliamua kuona kwenda kukutelekeza mbali sana ili kuokoa maisha yako, lakini ukweli wote ndio uko hivyo mwanangu. Nashukuru mizimu ya Ndago imekutunza na imekulea na hatimaye umerejea kwangu ukiwa kijana mkubwa. Sijakuchupa. Ina maana kwamba mimi na ndugu yangu ni watoto wa chifu wa Imayai? Ndiyo, mlizaliwa mapacha, Yelo pamoja na Kidao. Kidao, njoo mama. Naomba msamehe kakaako, alikuwa ajua alitendalo. Sawa mama. Nakupenda sana mama yangu. Nakupenda mama. Mpola. Zinza. Wana Imaya Mpola. Zinza. Sasa wana Imaya wa Ndago, kwa kuwa chifu wetu hatunaye, mimi nimeona si vyema himaya yetu hii tukufu ya Ndago tukakaa bila chifu. Nimeona lazima tuwe na chifu wetu ambaye atakayeisimamia vizuri kabisa na kuiendesha ardhi hii tukufu ya Ndago. Hivyo basi nimeona ni vyema ndugu mshauri wa chifu, aliyekuwa mshauri wa chifu ndugu Limba, ndiye achukue kiti hichi cha kuiongoza himaya hii tukufu ya Ndago. Wana Imaya Mpola. Zinza. Tukufu chifu, karibu. Mpola. Zinza. Mpola. Zinza. Kwanza niseme nashukuru sana kupata utawala huu kutoka kwenye himaya hii ya Ndago, na nimefurahi sana sana. Lakini leo sintokuwa na mambo mengi ya kuzungumza, kwa kuwa nimekuwa na furaha kubwa sana kwenye moyo wangu na nimekuwa na amani ambayo siwezi nikaielezea hapa. Labda tu niambie kwamba tunaenda kuishi kwa amani na furaha kubwa sana na uhuru kwenye himaya hii ya Ndago. Na niseme tu rasmi leo, sintokuwa na adhabu ya aina yote mbaya kama zilivyokuwa hapo awali, na kuanzia sasa hakutokuwa na adhabu kama zile ambazo nyinyi mnazifahamu, isipokuwa kutakuwa na adhabu ndogo ndogo ambazo naamini kabisa hata nyinyi pia mtazipenda na mtazifurahia sana sana. Kikubwa nataka tudumishe amani, upendo na uhuru mkubwa sana kwenye himaya hii ya Ndago, na isitokee mtu yoyote akathubutu kutaka kuchafua amani na upendo kwenye himaya hii ya Ndago, ikiwa kama huu ni utawala wangu mimi, Limba wa Limba.
Jamani, nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa nini ninamaanisha. Nawapenda sana sana sana. Fogo, tumeagizwa na mtawala tuje tukukamate kwa kuhamasisha umwagaji wa damu katika imani. Nini? Mnaweza kunikamata mimi? Fogo, leo una kwa kukimbilia. Mna uhakika mtaweza kucheza na mimi katika viunga vya Ndago? Sawa, twende. Solo alikushauri, amekudanganya. Umebusu kaa la moto Solo. Mimi ndi jabari la vita katika maya yote hii ya Ndago. Solo, haukwambia wenzako? Solo! Mpola. Nitafurahi zaidi kama tutapata mtoto mzuri. Yaani nitafurahi sana sana Malkia yangu. Maana kama unavyojua mtoto tulishampoteza hapo awali. Sasa faraja yangu kubwa sana kama utanipatia mtoto mzuri, naamini hiyo ndiyo itakuwa amani yangu. Ni kweli unachosema mtukufu wangu. Tuzidi tukuomba mizimu ili tuweze kupata mtoto mwingine. Sawa mke wangu. Ndio maana nakupenda sana Malkia wangu. Nakupenda pia mtukufu wangu. Niache! Niache Gura! Niache! Kumbuka hii si kiapo chetu. Niache! Wewe kijana, usisubutu kuingia kwenye himaya yangu. Kumbuka huu ni utawala mwingine kabisa. Kumbuka nimekuwa kiapo cha jasho na damu kumlinda chifu na familia yake ndani na nje ya Ndago. Huo mdomo wako ndio utakao kuponza siku ya leo. Bula! Leka kule. Limba, kumbuka mimi na wewe tulikuwa ni mbwa fuata amri. Huna mamlaka kukaa katika hicho kiti. Mwenye haki ya kukaa hicho kiti ni Alunda binti Nkumba na sio wewe Baradhuli. Leka! Niache! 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 Niacheni! Utakufa!
Kazi nzuri chifu. Chifu, naona sasa amani, furaha imerejea ndani ya himaya Ndago. Chifu. Swadakta. Na hii ndiyo furaha yangu kubwa sana, wakiwa na amani na furaha tele katika mioyo yao. Kwangu hii ni furaha kubwa sana, maana kwa sasa nimeona wanaimaya wote wa Ndago sura zao zikitabasamu, zikiashiria kuwa uhuru, upendo na amani unatawala. Na mimi ndio Limba wa Limba. Sasa basi, nataka nikupatie jukumu, kwa kuwa wewe ni mtu wangu wa karibu sana ambaye nayekuamini mno. Nataka unitafutie mtu ambaye atakuwa karibu na mimi, atakuwa mshauri wangu. Tukufu chifu, mimi naona Mwilu anafaa. Mwilu. Oh, Mwilu, usemaro wewe kwangu siwezi tia neno hapa, limepita. Chifu,